kwa huduma bora, safi za mafuta ya petroli na diesel. Sehemu ni moja tu ya kupata huduma safi na salama kwa usafiri wako. Kiraha Petro Station ni wauzaji wa mafuta ya petroli pamoja na diesel. Wanapatikana Nyamongo, barabara kwenda stendi ya magari yanayokwenda Tarime. Karibuni sana Kiraha Petro Station kwa huduma safi na ya kisasa kabisa. Kama kuna tatizo lolote, tupigie simu namba 0766952000. Tumejipanga. Kiraha Petro Station, wote mnakaribishwa.